pia tuwezi kuja kusaidia mtu akona maumivu. Nini mbaya? Baomba. Nakuuliza nini mbaya? Baomba. Nakuza nani wali kukujia hapa inje? Ulikuwa umengoja nipike, si ndio? Leo kuna bahati nimekupikia wewe. Hiyo masaa yote ulikuwa wapi? Hapa chini. Nini mbaya? Mbona uko mwet? Mbona uko wet? Hebu finishike. Unataka kukalia kitanda ya nani na hizo nguo? Shameless. Ende uko ukabadilishe. Behaving aje hapa kama mtoto. Nitakataka niliokota wapi? Kuna mtu anaweza kuokota takataka. Bushka food. Alafu, ile pesa nilikuwa nimeacha hapa 1500 ilienda wapi? Hakuwa na chakula kingine bio. Nimekuuliza pesa nilikuwa nimeacha hapa ilienda wapi? Nitumia lakini nitakurudishia. Pesa yangu katumia, si ndio? Nimekuwa mama yako, si ndio? Nitakurudishia babe. Nye, kurudishia. Wewe unatoa wapi pesa unirudishia? Tuna adabu. Nimekuambia hiyo pesa ikuje ikiwa kaunti ngapi? 3. Kuhata BFF. Omen tupa tupa jivu. Wenda na likuja uko kwa hako na nikakuhata. Umekuwa za wapi leo? Leo maze nimekuwa na maraundi zingine za kifala sana. Afu manzu na farm. Nimemaliza food. Ai. Nimepika food kidogo. Sa food imeisha? Ewe, brother, sunakumuka agreement. Changamuka maze. Agreement? Ewe, awesi niambia food imeisha. Food imeisha aje. Ni una nifinya finya hapa. Wee, dishi, dishi maze. Yeah. Tutashinda hapa. Wee, ini ya kimentia nini juusi shikirana? Nini kwa na maubawo. Kwanza usi. Usi mkumbusha venye leo umenifanya wewe. Uwe mtu wako huyo, huyo. Wee, kwani nimeacha kukua BFF huyo, sasa ndio BFF wako? Awe, cheza chini, ni nini? Uja maa. Mbona sishikanishi hizi vitu? Tulikuwa na kamradi fulani na yeye lakini. Nikaa kalicheza mbuyu kaligonga ukuta. Wewe alafu mbona unakula food ya chali yangu? Ah wewe sijali wewe chorea. Umeshiba? Alafu niulize. Najua mazume umenitupa tupa hivyo. Mimi maisha. Kwanza venye kwanza story zako venye nazisikia wewe. Story gani? Huku plot yote hapa tu. Sio. Unawapi ni umenitupa hata maze squeeze ya tukamu mazo. Wee zangori ama? Awe tulia, chesa chini, nini? Itabidi umenichapia, umenipelea. Wee nea tuwa kumkanyaga kanyaga. Wee, kwenye mbadu unaumua na mimi. Unakumika kanyo umenipalita leo. Unasundale, nini unatusumbua? Songa uko kwanza. Hii jamaatu wengine wakilamba. Songa uko. Hapa kinalambisha flow. Uwata, kuna kitu wajua kulamba. Songa. Mdogo mazi. Umse amumia bele. Najua. Amumia bele, najua. Hali huu kwa 2 weeks. Nakuna kitu ni mpuzi. Uwe, lafu sasa. Tuzeme na mani nakuanga strong. Lazima useme tunakuanga weak. Mazi mabradu kumazi ya siku na chafu. Kamali. Mazi ya kitu, man. Hai, mazi. Uwe, tutachapiana we ngoja. We lakini mazuo mtu wako huyo. Ni nini? Food imeweza? Hey, inaweza mbaya. Najua. Mtenge shiba. Wewe shiba tu hapo. Fini. Uko ready pia mshikio zako zishibe. Niko na story moto. Sikia na washwa hivi. Na washwa! Mimi nakupenda juu na kwa no mama. Ha, ndio, lazima nikuwe na uchaki. Siku komplimentiana. Wah, mwazini ya fea hapo.
Mimi tezi zangu naona tu mimi. Umeshiba? Wewe. Nina kwambia mzee venye nasikia hapa. Cheki. Umesema kwa udako? Mhm. Twende hivyo. Fika hivyo. Wewe ni hiyo nguo za kesho wewe. Sunge nipikia uji before uende. Ndio zangu.